wanaiamini nini? Qurani. Wala hatutashirikiana na yeyote, hatutashirikisha mtu tena. Twende tena na mola wetu, twende na kwa hakika. Hapo sasa nani wanazungumza? Majini. Teremka. Na kwa hakika, na kwa hakika mola wetu, mola wetu umetukuka kabisa. Twende mlimani. Na kwa hakika mola wetu, twende umetukuka kabisa. Siri huko jifanyia mke. Nani huko jifanyia mke? Nani wanazungumza? Majini. Teremka. Huko jifanyia mke? Wala mwana. Kumbe majini wanasema Mungu ana nini? Hana mke. Wala nani? Mwana. Hiyo pili ana mwana? Hana mwana. Na kumbe nani alifunza Waislamu kwamba Mungu ana mwana? Majini. Oi. Mwanangu, si ni hatari sana. Hatari. Alafu mwalimu, mwalimu, kweli mwaminifu. Mwalimu kweli mwaminifu. Kweli mwaminifu. Tunazungumzia mada gani? Mwana wa Mungu. Yesu ni nani? Yesu ni mwana wa Mungu. Tuulize Yesu. Naam. Mwajua haina haja tuzunguke hapa. Naam. Tufanye kazi bure, si ndio? Naam. Yesu mwenyewe. Wewe nini? Wewe ni nani? Yesu uko mbinguni sasa hivi tunakuja. Naam. Tunakuuliza. Naam. Wewe ni nani? Naam. Mwalimu wangu. Naam. Tupe kitabu ni Mathayo. Mathayo. Tupe Yohana kwanza. Yohana ni kwanza. Yohana ngapi? 10:36. Yohana 10. 36. 36. Twende. Yohana 10:36. Biblia inasema. Inasemaje? Tuulize Mwenyezi Mungu inasema 10:36. Mwalimu ngoja. Watu wananipigia kelele hapa nyuma. Mama, Anwari mbona mnanipigia kelele? Twende mwalimu. Inasema. Na nataka mwanafunzi asikie. Yeye ambaye Baba alimtakasa. Yeye ambaye Baba alimtakasa. Akamtuma ulimwenguni. Akamtuma ulimwenguni. Mimi mnamwambia. Ninyi watu. Mnamwambia. Mnamwambia. Unakufuru. Ya kwamba unakufuru. Kwa sababu. Kwa sababu. Nilisema. Kwa sababu nani anazungumza hapo? Yesu. Analisema. Alisema. Nini? Mimi. Nini? Mimi. Nani? Ni mwana wa Mungu. Kumbe Yesu anasema yeye ni nani? Ni mwana wa Mungu. Sasa. Hatari. Yesu anasema ni nani? Ni mwana wa Mungu. Manabii wanasema Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Tuulize Mungu. Naam. Tuulize Mungu, sivyo? Naam. Tuulize Mungu kisha. Naam. Tusikie na kibaki na dakika 5 mniambie. Naam, nitakwambia. Dakika ngapi? Bado 6. Safi. Tuulize Mungu aliye mbinguni. Naam. Mungu Baba. Naam. Hivi je? Naam. Yesu ni mwanako? Twende yo Mathayo. Mathayo 15. 15. 17. 17. Mathayo 17. Mathayo 17:15. 17:5. 17:5. Twende. Biblia Mwenyezi Mungu inasema. Hey. Inasema alipokuwa katika kusema tazama, tazama wingu jeupe, wingu jeupe ikawatia uvuli. Na tazama nini? Sauti ikatoka katika kile wingu. Ikatoka wapi? Katika kile wingu. Naam. Ikasema aje huyu? Nani huyu? Nani huyu? Twende. Ni mwanangu. Hey. Mpendo wangu. Ah. Ninayependeza naye. Mungu anasema Yesu ni nani? Ni mwanangu. Yesu anasema yeye ni nani? Ni mwana wa Mungu. Manabii wanasema Yesu ni nani? Ni mwana wa Mungu. Sasa hawa wanatoa wapi kwamba Yesu si mwana wa Mungu? Hatari. Mada siku leo ni gani? Je? Yesu ni Mungu? Je? Yesu ni mwana wa Mungu samani. Mwalimu wangu. Naam. Kitabu ni Yohana 8. Yohana 8. 19. 19. Naam. Biblia inasema. Inasemaje? 8:19. Ya kwa sababu. Naam. Hawa hawamjui nani? Hawamjui Yesu. Hawamjui Yesu, si ndio? Naam. Hiyo dakika 5 inatosha kwanza wewe. Naam. Unaweza kuwa pasta mzuri sana mwalimu wangu. Na tumuite Judas Iscariot. Huyu hata. Mwalimu tuende. 5:8 ngapi? 8:19. 8:19 Yohana. Niseme. Biblia inasema. Basi wakamwambia yuko wapi baba yako? Yuko wapi baba yako? Yesu akajibu mimi hamnijui. Unajua Yesu? Hamjui. Twende. Wala baba yangu, baba yake hamnijui. Afanye nini? Hamnijui. Mbona hamjui? Mwalimu wangu, naam, tunataka tuulize. Mbona hamjui, si ndio? Yesu anasema hamjui, si ndio? Ni kwa sababu ya mtu ambaye wanafuata, si ndio? Naam. Saba. Qurani. Ni Qurani. Saba. 157. Twende. Mwalimu wangu. Sala 157. Hiyo ni tamu. Qurani. Inasemaje? Sala 157. Inasemaje? Inasemaje? Ambayo. Nani? Ambayo. Nani anaangalelewa?
Waislamu. Twende. Amen. Wanafanya nini? Wanamfuata mtume. Aliye nini? Nabii. Eh. Aliye ummi. Maliza. Aliye ummi. Maliza. Asiyejua kusoma. Ela. Wala. Kuandika. Sasa watajuaje Yesu ni mwana wa Mungu ili hali mtu anafuata hata kusoma hajui jameni? Hatari. Mtawasaidiaje ndugu zetu? Alafu mwalimu, mwalimu 62:2. Aiyaya, 62:2. Tupiga andiko. Inasema. Yeye iseme. Inasema. Yeye inasema kitabu yao. Yeye inasema. Ambao nani? Walimleta mtume. Aliye nini? Kwa watu. Wani wasiojua kusoma. Wasiojua kufanya? Wasiojua kusoma. Kumbe wakisoma Biblia wanapata Yesu ni mwana wa Mungu, wanasema vibaya, wanasema vibaya. Kumbe hata hawajui kufanya nini? Hawajui kusoma. 2. 2:102. 2:104. 2:104 maelezo yake. Yeye mwalimu soma. Inasema. Inasemaje? 2:104 mwalimu anga tanikamate. Wewe kamata. Inasema 2:104. Inasemaje? 2:104 inasema maelezo yake. Eh, Waislamu. Nani? Waislamu. Nimetaja jina gani? Waislamu. Maliza. Waislamu. Walikuwa wakati mwingine wakimwambia mtume nini? Raina. Raina. Yaani kuwa kitutunga. Kwa nini? Kama mchungaji mzuri. Kwa nini? Anavyochunga wanyama wake. Kwa nini? Kwani sisi? Kwa nini? Kwani sisi? Ni wajinga. Ati Waislamu ni nani? Ni wajinga. Ha? Waislamu ni nani? Ni wajinga. Nini imesema? Qur'ani. Woi. Hey, mwalimu wangu, mbona Waislamu wanasema Yesu hana mwana, Mungu hana mwana? 601. 601. Aha. Niko pale mwalimu wangu. Aha. 6 ngapi? 101. Acha nikamate mwalimu wangu. Fike. Nimefika. Aha. 601. Twende. Qur'ani inasema. Inasema. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Twende. Yeye kinikaje? Awe nani? Awe na mwana. Ili hali ana mke. Eh. Nawe. Angoja mwalimu. Mwalimu. Naam. Kumbe mbona Mungu hana mwana? Naam. Ati kwa sababu hana nini? Hana mke. 3:45 Qur'an. 3:45 ngapi? 45 Qur'an. 3:45. Ya kwamba yani Mungu wa Uislamu hana uwezo wa kuwa na nini? Hana uwezo wa kuwa na mwana. Kwa sababu hana nini? Hana mke. 3:45. Soma kwa Qur'an. Inasema. Kumbukeni nini? Kumbukeni nini? Waliposema malaika. Twende. Ewe Mariamu, safi. Ewe Mariamu, safi. Mwenyezi Mungu amekupa habari njema. Ya kuzaa mtoto bila mume. Ati anazaa mtoto bila nani? Bila mume. Kumbe Mariamu kunaweza kuzaa mtoto bila nani? Bila mume. Ili hali Mungu wa Uislamu hana uwezo wa kuzaa mtoto bila nini? Bila mke. Ati ya Mungu wa Uislamu. Naam. Na Mariamu. Nani yako na uwezo? Mariamu. Ati za Mariamu anaweza zaa bila nini? Bila mume. Ili hali Mungu wa Uislamu mtoto hana nini? Bwana. 1:18 Yakobo. 1:18. Mungu anazaaje? Yakobo. Naam. Mwalimu anafika pale. Mungu la mwisho tumalize. Yakobo. Naam. Yakobo. Eh. Moja ngapi? Wakupenda kwake. Naam. Alituzaa sisi kwa nini? Kwa wana wake. Eh. Yakobo ngapi? 1:18. 1:18 inasema? Eh. Kwa kupenda kwake. Alifanya nini? Mwenyewe. Naam. Alituzaa sisi kwa neno la kweli. Mungu anazaa kwa nini? Kwa neno. Azai kwa mke, si ndio? Naam. Mungu awabariki. Asante. Haya, basi tunashukuru kwa mafundisho mazuri ya mwalimu wa Kikristo ndugu Erickson. Ameweza kutufundisha kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, na pia ameweza kutufundisha faida ya kumfuata Yesu kama mwana wa Mungu, na pia ameweza kutufundisha madhara ya kutomwamini Yesu kama mwana wa Mungu. Basi kwa wakati huu niweze kumkaribisha mwenyekiti mwenza ili aweze kumkaribisha mwalimu atakayesimama wa Kiislamu ili kuweza kufundisha. Karibu ndugu wangu. Haya. Bwana mwenyekiti, sawa kabisa, umeleta mwalimu mzuri kabisa. Yaani ametaki kabisa ako sawa. Lakini maandiko bure bilash kabisa. Hakuna kitu hapo. Yaani mimi nilikuwa nasubiri andiko Yesu aseme mimi ni mwana wa Mungu, huyu bwana anagangana na kina Yohana. Anagangana na watu wengine. Kisha kitu nyingine, kama mlisikiza vizuri, mwalimu aliyetoka amefurugana na msomaji wake. Msomaji akaulizwa mada ya leo ni gani? Je, Yesu ni Mungu? Huyo akashtuka. Anajua jana walisema Yesu ni Mungu. Leo anasema sasa
Leo Sapana hakuwa Mungu, alikuwa ni mtoto wa yule Mungu wa kweli. Sasa swali ni ikiwa jana mlikuwa mnasema Yesu ni Mungu na mnasema Yesu ni mtoto wa Mungu, mtu anaweza kujizaa? Can Jesus be the son of himself? Yaani Yesu mwenyewe ndo jana Mungu, leo amejizaa. Inawezekana hiyo? Hiyo ni imani potovu tu. Sasa mada inaanza protocol mpya. Mwenyekiti mwenyewe amepanga balai. Nimeandika hoja zake zote. Nianzie muda wangu sasa, nimfanyie ukarabati. Kwa kuwa amechanganyikiwa. Amechanganyikiwa kiasi kwamba hajui kama Yesu ni Mungu au mtoto wa Mungu, hajui, amechanganyikiwa. Jana wale walimu waliokuwepo walisema Yesu ni Mungu. Leo waliogopa wakaona haya. Wakaleta mwingine mpya ana imani nyingine tofauti na ya jana. Ambaye sasa ni taabani kabisa. Sasa nyinyi wawili mshikane kwanza muelewane. Huyu Yesu ni mwana wa Mungu au ni Mungu? Muende muweke meeting special. Kwa sababu walimu wa jana walitetea Yesu ni Mungu. Wao wamekuja wamesema hapana, ni mtoto wa Mungu. Sasa muende muelewane, mjadiliane gani kweli hizi imani mbili. Ipi ndo ya sawa? Kisha ndo muje kwa Uislamu. Na kufanyia ukarabati kwa sababu hujui Biblia imeandikwaje. Mimi na kutengeneza na maandiko yako. Mathayo 16:13 tufanyie operation ya aya kwanza. Kwanza nimpeleke Mathayo motoni ndio uone mwenyewe kwa maandiko. Soma Mathayo 16:13. Ripoti ya kwanza inatolewa na Mathayo, mtu ambaye alikuwa ni mtoza ushuru, KRA, mtu alikuwa anakula mali za watu. Huyo ndo anatoa ripoti. Ripoti gani anatoa? Sikiza hiyo maneno. Basi Yesu akaenda pande za Kaisari Filipo. Huyo ni Mathayo anatoa ripoti, anasema Yesu alienda Kaisari kule pande za Filipo. Endelea. Akawauliza wanafunzi wake akasema. Sikiza hizo. Mathayo anasema Yesu aliuliza swali. Aliwauliza wanafunzi wake swali. Swali gani? Watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Huyu ni Mathayo anaripoti, anasema Yesu aliuliza huyu mwana wa Adamu ni nani? Sikizeni, Yesu ashajisema mwenyewe ni mwana wa Adamu. Sasa anataka kujua cheo chake, sio baba yake au sio nani amemzaa. Sasa sikizeni jibu linalotolewa. Wrong answer. Soma hiyo. Wakasema, wengine hunena Yohana Mbatizaji. Sasa hiyo swali, hiyo jibu iko sawa. Wengine wanasema Yohana Mbatizaji, yani nabii kama Yohana. Wengine Elia. Wengine wanasema ni nabii kama Elia. Wengine Yeremia. Wengine wanasema ni nabii kama Yeremia. Hakuna mmoja alisema ni Mungu. Wote wanataja manabii wa Mungu. Kwa huyu yuko katika kategori ya manabii wa Mungu. Ingawa ni mwana wa Adam, lakini cheo chake ni cha nabii. Endelea. Au mmoja wapo wa manabii. Wote wanakubaliana huyu ni nabii wa Mungu. Sasa Yesu sasa inaripotiwa na Mathayo. Akaulizaje? Akawaambia? Nani? Mwanenena mimi kuwa nani? Nini sasa mnasema mimi ni nani? Hajauliza mwana wa nani? Mwana wa nani ashajibu Yesu mwenyewe? Amesema mimi ni mwana wa Adam. Sasa anataka kujua kutoka kwa wanafunzi yeye cheo chake ni gani? Endelea. Simioni Petro akajibu akasema. Mathayo anaripoti jibu ya Simioni Petro. Anasema Simioni Petro alijibu akasemaje? Wewe ndiwe Kristo. Petro anasema wewe ndiwe Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Hiyo ni two statements. Wewe ndiwe Kristo, kisha ikaongezwa mwana wa Mungu aliye hai. Hii ni ripoti ya Mathayo. Na injili imeandikwa na watu wanne. Huyu Mathayo ameripoti kuwa Petro alisema Yesu wewe ndiwe Kristo, kisha mwana wa Mungu. Sasa Marko, tuambie nawe, huyu Mathayo ripoti yake iko sawa au alikosea? Marko anaripoti anasema Mathayo alikosea, hakuna cha mwana wa Mungu. Kitabu cha Marko 8:29. 8:29 Marko. Ripoti ya Marko. Mimi nakugonganisha hawa watu na injili wawili hawa. Walioandika injili mbili tofauti. Marko anatoa ripoti hiyo hiyo, lakini mwana wa Mungu hataji. Soma hiyo sasa. Naye akawauliza, na nyinyi mnasema kuwa mimi ni nani? Swali ni ile ile. Nyinyi mnasema mimi ni nani? Petro akamjibu akamwambia. Petro sasa ndo anajibu. Ni Marko anaripoti, anaripoti kwa Petro anasemaje? Wewe ndiwe Kristo. Full stop. Mwana wa Mungu hakuna. Imenyofolewa hiyo, imeondolewa. Huyu Marko haja ripoti kuhusu mwana wa Mungu. Yaani anasema, Marko anasema, Petro alisema wewe ndiwe Kristo, basi hajasema ni mwana wa Mungu.
Sasa hawa wawili kwa nini waligongana? Ni kwa sababu walikuwa wanachezea injili ya Mungu, wanaondoa na kutia. Hiyo ndio kitu imefanya Wakristo leo wapotee. Hawa ambao wanaingiza na kutoa katika injili ya Yesu wanaitwaje? Ama Biblia inasemaje? Ufunuo 22:18. Ufunuo 22:18. Watu wa aina gani? 18 inasema hao ambao wanaingiza na kuondoa na mshuhudia kila mtu. Mathayo aliingiza neno mwana wa Mungu, Marko aliondoa neno mwana wa Mungu. Na mshuhudia kila mtu ayasikizaye maneno ya unabii, maneno ya unabii wa kitabu hiki, wa kitabu hiki, mtu yeyote, mtu yeyote, awe Mathayo awe Marko, akiongeza. Mathayo aliongeza neno mwana wa Mungu, Mungu atamuongezea hayo mapigo. Mungu anasema Mathayo atatandikwa viboko kwa sababu ya kuongeza neno mwana wa Mungu. Yaliyoandikwa kwa kitabu hiki. Endelea. Na mtu yeyote akiondoa lolote. Marko naye aliondoa neno mwana wa Mungu, atafanywaje? Katika maneno ya unabii wa kitabu hiki. Atafanywaje? Mungu atamuondolea sehemu yake katika ule mti wa uzima. Haendi hapati uzima wa milele. Kwa hivyo hao wawili ni watu ambao hawapati uzima wa milele. Qur'ani nayo inasemaje? 5:13 Qur'ani. 5:13. Wanaweza na kutoa. 5:13 suratul Maida. Inasemaje? 13. Inasema, "Naam, basi kwa sababu ya kuvunja kwa ahadi yao, tuliwalaani." Walifanyaje? Tuliwalaani. Walifanyaje? Tuliwalaani. Na tukazifanya nyoyo zao kuwa ngumu. Kumbe Mathayo na Marko walilaaniwa na nyoyo zao zikawa ngumu. Sababu gani walilaaniwa? Endelea na haya. Hawasikii kheri. Hawasikii kheri Mathayo na Marko. Kwa nini? Wamekuwa wanayabadilisha maneno ya Mwenyezi Mungu. Wanabadilisha maneno ya Mungu yaliyo katika Taurati. Yaliyo katika Taurati na Injili. Na Injili. Kumbe wale walibadilisha maneno yaliyomo ndani ya Injili wamefanywaje? Wamelaaniwa. Kwa kuwa wamelaaniwa, Yesu anasemaje? Wanapelekwa wapi Marko na Yohana, Marko na Mathayo ambao wamelaaniwa? Yesu anasema Marko na Mathayo wamelaaniwa, ni watu wa motoni. Kitabu cha Mathayo 25:41. Namaliza haya hiyo. 25:40 ngapi? 25:41 Mathayo. Mathayo. Kwanza niwapeleke motoni Marko na Mathayo kwa sababu wamehtalafiana. Huyu anasema Yesu ni mwana wa Mungu, huyu naye anakataa. Usije na maandiko kama hizo baba. Ujio ni mtoto mdogo, tunakufundisha pole pole, tunakupa maziwa. Ndio ukikua kwa ndio tukupe ugali. Soma hiyo. Kisha atawaambia na wale walioko mkono wake wa kushoto. Yesu anaambia wale walioko mkono wake wa kushoto, ondokeni kwangu. Ondokeni kwangu mliolaaniwa. Mathayo na Marko mliolaaniwa, ondokeni kwangu. Muende katika moto wa milele. Hao ni watu wa motoni, ushahidi wao hatutaki. Hiyo tumemaliza. Tunarudi sasa. Alitoa andiko, anasema Yohana Mbatizaji anamshuhudia Yesu ni mwana wa Mungu. Hivyo ndio alivyosema. Na Yohana Mbatizaji ni mwanadamu. Mimi nauliza Yesu, wewe Yesu, huyu Yohana Mbatizaji ambaye ni mwanadamu anakushuhudia wewe ni mwana wa Mungu, huo ushuhuda wake sisi kama Waislamu tukubali? Na wewe je, unakubali? Kitabu cha Yohana 5:34. Yesu anasema ushahidi wa Yohana tieni mfuko wa nyuma muende nayo, kwa sababu sio ushahidi wa Mungu. Hiyo ni ya binadamu na hiyo ya 34. Lakini mimi Yesu siupokee ushuhuda kwa wanadamu. Yesu anasema mimi siupokee ushuhuda kwa wanadamu. Kwa hivyo ushuhuda wa wanadamu wanaodai Yesu ni mwana wa Mungu ni ushuhuda wa uongo. Ushuhuda unatoka kwa Yesu mwenyewe. Yesu mwenyewe aseme yeye ni nani. Tunadili na Yesu mwenyewe sasa. Wewe Yesu, tuelezee wewe ni mwana wa nani? Short and clear, ndio watu wakiondoka hapa wajue wewe umezaliwa na nani. Hapo ndo tunataka sasa. Ndo tujue Yesu ni mwana wa nani. Ushahidi atoe Yesu mwenyewe. Lakini kabla Yesu mwenyewe atoe, huyu bwana alisema Yesu ni mwana wa Mungu na usipomfuata unapata hasara. Na akatoa kitabu cha Yohana 3:36. Hiyo umeongeza mwenyewe, ni urongo. Soma hiyo. Hakuna maneno kama hayo. Yohana 3:36. 36. Hakuna maneno kama hiyo. Amwaminie mwana yuna uzima wa milele. Inasema amwaminie mwana wa Mungu au amwaminie mwana tu? Rudia haya, ikitaja mwana. Nani? Mwana. Wa? Mwana. Hakuna Mungu hapo? Hakuna. Wewe mbona uliongeza ya maneno? Si ungeandika tu yako my friend ukuje nayo. Hiyo imetaja tu mwana.
Sasa ndo tunaulizana huyu mwana ni wanani? Huyu mwana ukimwamini na unapata uzima wa milele ni mwana wa nani? Mimi nauliza Biblia, Marko 6:3. Marko 6:3. Wewe usiongezee neno wa Mungu. Biblia haitasema, imesema tu mwana, amwaminie mwana ana uzima wa milele. Sasa huyu mwana ambaye tunamwamini ndio tupate uzima wa milele ni mwana wa nani? Wewe kaongezee ni wa Mungu na haijasema hivyo. Soma sasa Marko. Huyu si yule seremala. Huyu si yule seremala? Mwana. Mwana wa nani? Mwana. Mwana wa nani? Wa Mariamu. Oh, kumbe ili upate uzima wa milele unaamini mwana wa Mariamu. Si wa nani? Wa Mungu. Hiyo ndio uzima wa milele my friend. Na nimekufundisha for free. Siku nyingine utalipa. Sio kila siku nakufundisha bure. Sasa narudi kwa Yesu sasa. Wewe Yesu we. Hapa watu wamekusanyika wanaulizana wewe ni mwana wa nani? Na Biblia inasema wewe ni mwana wa Mariamu. Na Mariamu ni mwanadamu. Kwa hiyo wewe ni mwana wa Adamu? Mwanadamu? Yesu anajibu mwenyewe kitabu cha Yohana 1:49. Ikibaki dakika 10 uniambie. Yohana 1:49. Yohana 1:49. 1:49. Ehe. 49. Inasemaje? Nathanieli akamjibu. Sasa Nathanieli anamjibu Yesu. Rabi. Rabi yani mwalimu. Wewe u mwana wa Mungu. Yesu anaulizwa direct, are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu? Ndiwe mfalme wa Israeli. Ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu anaulizwa swali direct, are you the son of God? Wewe ni mwana wa Mungu? Yesu anafaa jibu atuelezee yeye ni mwana wa nani. Kama ni mwana wa Adam yani